Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Ulai kaka Jambazi TV. Wesijaona. Ulai kaka Jambazi TV. Unafuatilia kaka Jambazi TV. Yes, ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air. Mtangazaji mwenye degree yenye 3GG3 MC kijana. Kama unavyoniona hapa nipo studio, nilipo na kijana wangu ambaye nafikiri sio ngeni sana, nishawahi kumhoji kaka Jambazi TV, lakini kwa kuwa kuna labda kuna wengine ambao bado hawajabatika kusikiliza ile interview, ningependa nimpe heshima yake ajitambulishe mwenyewe kabisa. So aniaje? Fresh. Mambo unasemaje? Poa kabisa. Wewe poa? Shega. Maisha unasemaje? Yaani moto. Moto sana. Yeah. Kwa sio kufahamu labda ungetaka kujua jina lako, unaitwa nani? Yeah, kwa majina naitwa Nadubo MTABID 30 toto la kibembe squeeze on the chui. Ah, yeah. Ndugu yangu mbona majina mengi? Kawaida sana. Kawaida sana. Yeah. So hapa nimekuvamia hapa, nimekukuta studio mzee, unaingiza mambo au unaingiza mambo. Kwanza tuanze na studio. Kwa nini unapenda sana mambo ya studio? Studio kwanza mimi ni mwimbaji. Ndio. Kiachana maisha yangu ya kawaida, mimi ni mwimbaji. Mm. Yeah, so kila mwimbaji nadhani anapenda kuwa na studio. Pena hapa, kwa hiyo wewe una record kila kitu unafanya. Yeah, yani kurekodi manini, mabiti, manini, MT Pro utaikuta. Kwa ina maana kuna wasanii baadhi ambao labda ushawahi kufanya nao kazi kuhusiana na hii mambo labda kukaja kurekodi kwako? Wasanii ni wengi wanakujaga, lakini hiyo huwa ni siri yao. Kwa huwa na mix. Sasa siri yao inakuwaje? Siri yao na wakati sunajitana. Yeah, na uwezo kanisikia. Lazima kutangaze kule ili mtu mwingine akili. No, mimi uwezo kanisikia nafanya mambo, lakini kuna wengi na wasaidia. Kwa hiyo hao na wengine tunawasaidia. Yeah. So, lakini mixing vipi? Unafanya mixing? Hapana. Mimi sio mtu sana kufanya mixing. Kwa mtu mwingine fulani anaweza kufanya. Sasa kwa sisi ambao tujua mambo ya studio tunaonaona tu. Hivi ni kitu gani ambacho huwa ni kigumu sana kwenye masuala ya production? Masuala ya kuproduce ni mixing. Iyo ambao umesema wewe kumisi kitu huwa ni shida sana. Kwa inaomba labda mambo mengi. Yeah, mambo mengi sana. Na ndio maana watu wengi huwa wanajua tu ni kurekodi. Mm. Alafu akimaliza kurekodi anamtumia mtu mwingine ammixie. Ana mix. Yeah. Oh, okay. Nafikiri mnasikia kwa sisi ambao hatujaingiza hata vocal nini. Labda na mimi nitaingiza vocal kwa sababu nipo studio hapa, nitajaribu kuingiza kwanza vocal. Tuone mambo yanakuaje. So okay. So wewe ni mtu ambaye ni producer na nafikiri masuala ya industry unayafuatilia na muziki unaona sasa hivi inavyoelekea. Kwa sasa hivi wewe unaona muziki wa USA unafika wapi? Kwa sababu mwanzo watu wa camp walituburuza sana. Watu wa nyumbani walituburuza sana, walikuwa nasikika sana kuliko wasanii wetu. Kwa sasa hivi unaonaje game imebadilikaje? Kwa sasa hivi game imegeuka kwa ukubwa sana. Ndio. Yeah, na sio kwamba Afrika kule kempo hawafanyi kazi vizuri. Ndiyo. Lakini ni kwa sababu tu muziki nao wamechangamka kidogo. Ndiyo. Lakini pia wasanii ambao ni wakubwa wengi ambao walikuwa Afrika washatujoin sisi huku. Kwa hiyo wanatupa nguvu pia ya kupanda. Kwa hiyo nadhani huku sasa hivi tumechangamka. Mm. Kwa sababu na sisi sasa hivi kila mtu ana studio na anaweza anaakiliza kutunga. So kuna wasanii wengi wapi ambao wametoka na wanafanya vizuri. Sasa tuangazie kwanza hapo kwa wasanii wapi ambao wapo ambao wanafanya mambo. Kuna wasanii ambao wamekuja wengi sana, chipukizi ambao wanawakilisha vyema, hususan kama kuna kina Gaspar, Janice Boy ambaye ni mdogo wako, kuna Squeeza na wengine sana, wengine kibao. Huu unaonaje hii style yao ya kuimba ambao wamekuja nayo kwa sasa hivi? Kwa sababu sisi mwanzo tulizoea mapenzi, oh baby sijui na nini, wakina Chidi Boy wanalia sana. Sasa hivi unakuja tofauti, ni hatari. Wewe unatuambiaje kuhusiana na mapinduzi ya muziki? Yeah, kwanza kwa upande wangu mimi ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Nadhani tulikuwa na jamaa fulani anaitwa Nelly. Ndiyo. Instagram kiingia pale Instagram kiandika Nelly wangu utamuona. Sio Nelly wangu, lakini nasema jina lake la Instagram. Nelly, jamaa Nelly. Ndiyo. Ukiingia pale Instagram, ukishuka kwenye posti zake kule chini, alikuwa analiongelea sana hili jambo. Hili jambo la ambacho ili jambo ambalo akina Gaspar na Jani walikuja nalo. Nile alikuwa analiongelea zamani sana.
Mm. Yaani nyimbo za wabembe hapa Marekani utakuta kibembe na Kiswahili. Hamna English, hamna nini. Yaani mtu yupo miaka 10 Marekani lakini anashindwa kuandika hata ka English. Mm. Tofauti na I love you kwenye wimbo. Lakini madogo walivyokuja sijui kama waliona zile posts za Nelly au nini. Mm. Lakini walivyokuja wao wanaifanya ile kwa ukubwa zaidi ambavyo hata Nelly mwenyewe hakuexpect. Unaelewa? Na ndio maana yule jamaa sometimes namuonaga kama watu wengine wanamuonaga kama nani, kama anaongeongea tumbo. Mm-hmm. Lakini sometimes jamaa anaongeaga pointi sana. Na unaona kabisa kitu ambacho alikuwa anakiongea zamani sasa hivi kina matunda yake na muziki. Kila mtu anataka aimbe kama wale madogo sasa. Mm. Kwa hiyo sasa hivi watu wanawafuana waigia sana. Yeah, so, unaona. Which is good. Hey, like hiyo ina maana kwa sasa hivi tuseme wanaoshikilia namba ni hao madogo au vipi? Siwezi nikasema ni hao madogo sababu kila mtu ambaye anatoa ngoma sasa hivi anafanya vizuri. Mm. Ukiangalia ule jamaa ndo nani? Ule jamaa Changara. Big Sadi ametoa wimbo wa vile vile mle mle anatembea. Mm. Avril naye alitoa mle anatembea. Yaani ni wengi sana Squeeza. Mm. Ukimsikia naye anatoa mle mle ametembea, akina Gaspa umomo ametembea. Wanatembea vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba akina nani ndo wamefanya vizuri, lakini wale ambao wameanza ndio tushawazoea. Umeelewa? Ndio tushawazoea wao. Kuhusiana na Emoda Pap, ni msanii ambaye alitoka Kempu na mpaka kafikia hapa USA na anafanya vizuri, anafanya ngoma zake nini na nini. Kwake yeye unaonaje ufanyaji wake wa kazi? Anapendeza sana kuingia kwenye swala la English kama hivi wanavyofanya wengine, au anapendeza sana kwenye ile namna yake ya akiwa mzee? Emoda kwanza ni msanii ambaye mimi kwangu ni msanii ambaye ni mzuri sana na anafanya na kipaji sana. Yeah. Ni msanii ambaye anageuka. Akitaka kwamba yeye ageuke muda wowote, anaweza akapiga hata mapiano na akachana mle kwenye mapiano fresh, akapiga hip hop, akapiga drills, akapiga nini, mareg, manini zote, anaweza akaingia na akachana vizuri. Ni msanii ambaye nadhani katika marap ambao mimi huwa nawaangalia sana hapa Marekani ni Emoda. Emoda Pap. Yeah, so ni, mimi kwa upande ambao nakuaga nampendea kabisa nikimuona na nani, ni akiwa kama mzee ile virgin yake ya kambini ile. So unajua kama nyimbo aliyofanya hapa yeye na Rocky, kuna zile no tenda vitu kama vile ni vile ambavyo ana fiti sana fiti kishenzi kwa hiyo. All right, so turudi sasa kwake Simba la Masimba Avery. Avery, nafikiri wewe ni mtu ambaye unafuatilia vile vile. Ningependa kujua kuhusiana na upande wako, maoni yako kuhusiana na Avery kukaa kimya sana kwenye industry baada ya kutoa nyimbo yake ya Amina. Mpaka sasa hivi nafikiri inakuwa na miezi kama sijakosea hata 4 3 sijui, inaweza kutokea kama 5 au ngapi ajiachia ngoma nyingine. Wewe una maoni gani kuhusiana na Avery, kwa sababu ni msanii ambaye alikubalika alipoacha nani Amina na kulikweli ilienda ikabasti, lakini kuanzia hapo kaka kimya. Wewe una maoni gani labda kuhusiana na Avery kuzimika kidogo kwa namna moja ama nyingine? Wewe kwa upande wangu mimi kimaoni yangu Avery hajazimika. Ndio. Avery ni msanii mzuri kwa uimbaji. Ni msanii ambaye ana melody nzuri tena kali. Ndiyo. Sana. Yeye melodi zake ni kali sana. Ni msanii ambaye ana utunzi mzuri, ukimsikiliza unajua kwamba yeye mwana huyu anajua. So siwezi sema kwamba amepotea au vipi, kwa sababu mimi nyimbo zake mimi huwa nazisikia. Yeah. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kazi inafanya kazi kitu chochote. Kwa hiyo labda alikuwa na ushauri kwamba aache. Hapana. So fresh, ni msanii mzuri, kwa hiyo itabidi akae chini. Hatuwezi kujua kama labda alikuwa anaandaa album au EP, ndio maana amekaa hivyo kwa muda mrefu. So tusubiri tu, mambo yanakuja. Kwa tendo labda kwa kitendo cha yeye kaa kimya bila kuambia mashabiki zake kwamba anakuja na kitu fulani kwa sababu msanii labda akitaka kuachia EP au album lazima kwanza atawaambia anakuja na EP, afu ndo anakaa chini kutengeneza. Kama tukisema Gaspar's Boy amesema anakuja na EP na sasa hivi yupo kimya kwa sababu anaandaa EP yake. Kuna nani, Bin Justin vile vile amesema anakuja na EP, ndo maana yupo kimya. Amesema anakuja na EP, amekaa kimya kidogo, ndo maana hivyo. So kuhusiana na Avery, unahisi ni kwa sababu gani labda hapendi kuambia watu anakuja na kitu fulani? Afu Avery unajua sio msanii sana wa hizi.
so msanii sana wa hizi. Kwa hiyo nadhani anaandaa kitu kizuri ambacho akikitoa watu wengi watakipenda. Mimi sijawahi kumuonaga na hizi sana kwenye manani, kwenye media, kwenye manini. Sijawahi kumuonaga. Kwa hiyo nadhani yuko kima na hiyo ndo kawaida yake. Sidhani kama kuna kitu kingine anaweza kusema. Akiwa na wimbo atawapostia pale, anataka kutoa wimbo basi ndio mambo yake kai. So nadhani kuna kitu labda anakiandaa na atakitoa. Yes, na kuna kingine ambacho kipo hapa cha industry ya film. Nafikiri wewe ni mtu ambaye labda unaangalia vitu vyote hivyo. Kuna film, kuna wanaitwa Bembe Wood, something like that. Bembe Wood. Bembe Wood. Kama ninavyojua. Yeah, nafikiri kama ninavyojua kama ndio hivyo nafikiri. Wana film, wana wamekuja na jina lao kwanza, kuhusiana na jina kwanza. Wewe unaonaje walivyoanzisha jina lao kuliko kujiita Bongo Movie, wao wakakuja na Bembe Wood? Ni kitu kizuri kwa sababu waigizaji wengi sana ambao wanafanya ile kazi wengi wao ni wabembe. Ni watu ambao wanatokea Kongo kitu kama hivi. Kwa hiyo kitu kizuri sana, idea nzuri sana, idea nzuri sana. Au si labda namna moja nyingine inaweza kapoteza ikawafelisha au ndo kupiga hatua zaidi, kwa sababu ni watu ambao wana akili na wamejelewa. Nadhani watapiga hatua kwa kitu hicho, kwa sababu sio kitu kidogo watu wanafanya kitu chao afu wanaweka jina la kurepresent fasi ambao wametoka. Okay. Sio easy. Yeah, wengi wetu tunapotea sana. Yeah, kuhusiana na swala la wao kuachia ma movies nini, huu labda nawashauri nini kuhusiana na swala la movies ili wapige hatua, kwa sababu naona kidogo wapo nyuma kuliko na wasanii wanaenda mbele, wao kwa nyuma kidogo. Ya mimi cha kuwashauri tu inabidi watoe vitu ambavyo vina quality. Unaelewa? Wengi wao unakuta mtu ako na tuseme ka Canon ka dola 100 anataka ashuti movie kali. Uweze kushuti movie kali hivyo. Kama unataka kushuti movie kali, tafuta watu wa kali. Akina KKT, akina nani huko, akina Rashi, wakuandalie kitu, mkae chini mfanye movie ambayo watu wengi wameichangia ideas. Unaweza ukawa na idea nzuri kabisa. Ndio. Ni ya kutosha kabisa, lakini kwa sababu ya ile kukosa investment kwenye ile kazi, ile idea ikaonekana kama wewe jamaa machafu. Kwa hiyo wao wanaweka investment kwenye vitu vyao, kwamba na invest kwenye hii movie kwa sababu nipate matunda. Wasiwe tu wanafanya kwa sababu mimi ni fulani basi nitafanya hivi ili itoke tu nionekane kwenye TV. Yeah. Basi kuhusiana na waigizaji au nitaanza kumtaja majina. Kuhusiana na Alenga the Great, wewe unahisi anatakiwa afanye nini na nini ili afike zaidi, au yuko anapofanya yuko vizuri? Kwanza mimi Alenga the Great. Yes, Alenga. Yes, ni msanii mzuri, lakini unajua ana vitu vingi sana, anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni msanii mzuri tu. Alenga mimi shawahi kukaa naye, nishawahi kuonana naye. Ndio. Ni mtu ambaye ana ideas nyingi sana za kufanya. Yeah. Ana ideas nyingi, unaweza ukamsikia anaongea, yani movie zake ambazo anazo kwenye mavitabu, kwenye manini. Ni mtu ambaye yuko fresh, lakini sasa anazifanyaje hizo movie? Ndio kuna tatizo hapo. Yeah. Watu wanasema labda movie zake zinakuwa zielimishi jamii na nini. Kwako hiyo, kwako unazichukuliaje hizo? Alafu unajua kitu kingine ni nini? Movie sio mpaka uchezeshe watu uchi au wakisi watu au ufanye kitu chochote hicho. Nadhani nitakupa mfano movie ya 20%. Ndio. Yeah, ile ni movie ambayo ilikuwa inaitwaje, sijui Mama Neema, sijui kitu kama hicho. Yeah. Ile movie ilikuwa inanifanya nilie. Mimi kwa natoa machozi kwa sababu wewe ulilia sana. Kwa sababu gani? Mle kwenye ile movie hamna kitu kibaya. Hamna mtu ameonyeshwa mapaja au vitu vile kama hivyo. Lakini the way inaelimisha tu, elimu, yani kwenye ile movie kuna elimu. Unaelewa? Ndio. Yeah, hawa wasanii wetu wa Marekani nyimbo, yani hizi nani zao, movie zao hazina elimu. Sio wote lakini wachache wao, kama hivyo ulivyosema Alenga bwana. Alenga the Great. Kwa hiyo ina maana Alenga movie zake haziegemea sana kwenye kuelimisha jamii au sio? Zina mambo mengi sana. Movie nyingi za Alenga zinakuaga na vitu vingi sana. una watch movie unaangalia tu unasema bado sana. Yeah. So turudi kwa Ramsey vipi kwa Ramsey naye? Ramsey Mneo. Wa ni mtu ambaye ana focus, ako sawa. Mimi kwa upande wangu namuona yeye ndo kidogo ako
Akua Fazali kwa sababu mimi nimepata nani ya kuangalia wote wawili Alenga na Ramsey. Na Ramsey. Yeah. Kwa hiyo ukimwangalia na Ramsey yuko sana yuko serious sana hata kwa movie. Yaani unaona kabisa huyu mwana ana focus yule. Yeah. So mean yes, anafanya kazi nzuri na ndo maana ndo nilichosema movie sio mpaka uende kwa hoteli ufanye hivi ufanye hivi na mwanamke, hapana. Movie ni kila ambacho unakifanya mle kinaelimisha. Oh, yeah. Ndio hivyo. So kuna wasanii hapa ambao ningependa hao tuwaongelee kwanza kidogo kuhusiana na mambo mengi vurugu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwemo Nanare. Nanare ni msanii ambaye ana trend sana kwa sasa hivi na mambo mengi, mara ameachika, mara ameacha wanawake, sijui mara nini kuvurugana, mara nini kila siku, yani ni yeye matukio mengi sana. Unamwongeleaje kwanza kuhusiana na Nanare na kuhusiana na nyimbo zake nini? Hebu kwanza tuongelee kidogo kuhusiana na Nanare hapo. Kwanza Nanare kuna kitu ambacho aliongeaga, aliposti sijui gari sijui nini, wewe unatembelea usafiri gani sijui nini. Yes, ni range ile. Yeah, kwanza alinichukiza sana. Kwanza ali hii. Kabla sasa sijaanza kuongea. Ndio. So tukianza kuongelea kuhusu Nanare mwenyewe. Kwa upande wa uimbaji. Siwezi nikasema kwamba ni mwimbaji mmoja ambaye ni hatari sana, lakini ni mtu ambaye ni entertainer. You feel me? Yeah. Anajua sana kucreate yale madude yake, sijui makiki, sijui manini, vitu kama hivyo. Lakini ukimleta kwenye mambo ya sijui msanii, sijui nini. Lakini anaimba ndugu. Anaimba. Yeah. Na kuna watu ambao wanampenda, mke wake anampenda kwa yale mambo ya kuimba kwa upande wake. Sio mke wake, na ana mashabiki kidogo, watu ambao wanamfuatilia. Nanara ana mashabiki. Yes, ana mashabiki. Nanara ana mashabiki. Mimi sijui kujua kama Nanara ana mashabiki, lakini ni mtu mzuri. Hata na mimi zamani nilikuwa namsikia, sikuwahi kujua kama ana mashabiki kusema kweli. Kwa hiyo maana namaanisha kwamba Nanara hana mashabiki. Na kwa jina sababu. Lakini sometimes anakuanga na tusua, kuna manyimbo anapigaga kabisa. Hey. Shawahi kusikia kuna wimbo fulani ulikuwa unaitwa Asante sijui. Asante sana. Hey, ule. Ulikuwa umeimba vibaya, lakini sijui kwa nini. Ulikuwa vipi? Ulikuwa vibaya vipi sasa? Ulikuwa umeimba vibaya, kuna sehemu fulani alikuwa amekosea, yani amekosea Kiswahili vibaya sana. Na tena ni wimbo ambao umetoka studio. Ndio nilianza kuona huyu jamaa wa ovyo. Unakoseaje wimbo umeenda kuimba studio afu unarudia kila siku na uplay una play mpaka unakuja kufikia kuposti. Bale. Oh jamali sikuwa sana. Kwa kusana na Nanare hapo sasa kusana na mambo yake ya kusumbua watu kwenye mitandao ya kijamii. Yeye hayo ndo anaweza sasa hayo. Ndio mambo yake. Anatakiwa kuwa mwigizaji au kitu kama hicho. Anyedayo kwa mwigizaji. Kwa Nanare astari kwa. Sasa wewe unaonaga ana beef inakuwa kubwa sana, anatengeneza kiki kubwa wimbo sasa. Wimbo unakuwaje? Ah ndugu yangu. Wimbo sasa. Wewe unafuatia vipi? Wewe si mimi napenda. Unapenda wewe? Yeah, mimi napenda. Safi. Sasa wewe unasema kwamba wimbo wake uko vizuri. Mimi napenda kiki zake. Mwana na kiki yule. Kwao anahitaji, yani yeye kwenye kuigiza yuko vizuri kuliko ninayo kwenye. Yeah, kuigiza. Nanara yuko vizuri. Hujawahi kumuonaga kwenye movie? Mimi shaka kumuonaga mko. Yuko vizuri. Mimi hapo napenda yale mambo ya mimi na kagari kangu hapo. Wewe unatibilia nini? Yaani mambo kama yale ndio mafasa. Lakini muziki hapa. Kwa muziki hapa. Sasa kuhusiana na wewe ni mtu ambaye unamchukia sana Ben Justin wewe. Sensi kumchukia Ben Justin. Kwenye mitandao ulikuwa unaongelea positive sana. Zamani. Negative. Hey. Kwa mtu unaongelea sana negative sana. Kwa hata na Kongo Queen mkiingia live nini? Yale mambo. Kongo Queen alikuwa anampenda sana na nini? Na Kongo Queen alikuwa upande wa Ben, wewe unamchana. Kwa nini Ben Justin huaga unamfagili sana? Ben Justin. Yes. Kwa sababu Ben Justin ndo nani? Ule jamaa nani wa Georgia? Yes. Ule jamaa sijui niongee nini, lakini taa jamaa anajikokota sana. Yuko sawa. Anajikokota. Yeye anajikokota sana. Kujikokota ukiwa na maana gani? Si unajua? Yes. Mimi sio kwamba mimi namchukia au nini. Mimi ni mtu ambaye napendaga kumotivate watu. Ndio. Jamaa sio kwamba ana kipaji kikubwa sana, lakini anajikokota sana ukimwangalia kwenye nyimbo zake. Kuona maana anajituma sana. Yeah. Anajituma sana kwenye kazi. Ni kama Diamond na Alikiba. Ndio. Kama Diamond so ukimweka hivi kwenye waimbaji Diamond hayupo. Hawezi kuwepo. Lakini ukiangalia wao wawili, yeye na Alikiba, unakuja kuona kuna tofauti mkubwa. Mmoja ana focus sana, mwingine yupo na kipaji na najua kuimba. So jamaa huwa anajikokota. So kuna watu wengi wanamzidi kuimba, lakini ukianza ile top 5 ya wasanii hapa Marekani, huwezi ukakosa kumweka Ben Justin pale.
kwa naye kwa upande wa mashabiki, ana mashabiki hana kama yule wasuko na naye. Yeah. Ule unajua ule jamaa yule ashawe kutukalisha tunamsubiri, alipost kitu fulani hivi kinaitwa Ayo Lies. Ilikuwa Ayo Lies au WhatsApp. WhatsApp. Yeah. Hey. Yeah, yeah. Tukakaa tunasubiri wimbo. Na kile kitu kile kilikuwa kikubwa sana, unajua kile trendy same nyingi. Yeah, ule jamaa na mashabiki, ana nguvu ya mashabiki. Ana nguvu ya mashabiki. Yeah. Sio kama na nani, ule jamaa ana nguvu. Ana nguvu sana. Kusuko mara nare kwa nini? Kuwe kwa nare lakini hapana. Na nare hapana. Kwa lakini kwa Benjasini. Na nare ni mwigizaji mzuri. Ni mwigizaji. Na natunga vizuri nyimbo. Nyimbo ya mapenzi anaweza katunga. Na movie anaweza katunga vizuri. Anaweza kandika vizuri. Lakini so mwimbaji. Kwa ina maana so kwa Benjasini kwamba ni mtu ambaye anajituma sana lakini hana kipaji. Anajituma sana so, na anaweza wewe mwenyewe usuna wewe mwenyewe shahidi. Mimi usinichonganishe na wasanii. So okay, kuhusiana na tuongelee kwanza kuhusiana na Gaspar's Boy. Gaspar's Boy amekuja na game changer. Hii ni game changer inaitwa. Yeah, yeah. Kwake naye unamwongeleaje kuhusiana na tabia? Kuna zingine hali nasikia watu wanasema oh, huwa sio mtu kujibu sana watu sijui na nini na nini, lakini mimi kwangu ananijibu na ninaongeaga naye vizuri kabisa, lakini kwa watu wengine wanasikia ana kama kitu hataki kujibu watu sijui na nini. Wewe ni mtu ambaye una ukaribu naye na mshaka karibu sana, ni mdogo wako kabisa ambaye mnakaga naye, vipi kwake hiyo hali yake vipi? Unajua Gaspar, Gaspar yupo tofauti na Jani. Nikiongelea wote wawili kwa pamoja. Ndio. Jani ni mtu ambaye hata sasa hivi nikichukua hiyo simu hapo nikimpigia sasa hivi tu atapokea. Kwa sababu yeye muda wote yuko hivi. Lakini Gaspar ni mtu ambaye naweza nikamtext sasa hivi akajibu kesho. Yaani yuko hivyo, hiyo ni kawaida, ni kama tabia yake. Ni tabia yake au ni sio mtu wa simu sana? Yaani sio mtu wa simu sana. Yaani hata zamani, nilikuwa naenda Kansas City. Hapo hivyo hajawa hata maarufu hajawa nini. Unaweza kumpigia, yaani unapendavo na asipokee kabisa. Na simu ameyatelekeza au ni mtu kutelekeza sana. Lakini ukikutana naye ndo anaanza kukuambia simu yangu hivi na hivi na hivi. Yes, au kwa ina maana ndo tabia yake. Hata na sio hata tabia, yani ni the way tu mtu yupo kwamba amini mambo ya simu sio sana. Kwa ina maana wale ambao wanasema labda ana kiburi. Wewe unaonaga hata kuposti kwenye WhatsApp, unaonaga anakaaga hata utakuta hata wiki tatu aposti. Kitu atajijua. Kwa ina maana ni kitu ambacho ni sio vitu vyake labda. Ni jani sasa ndo mambo yake. Jani anaweza kumaliza siku. Kwa labda yeye studio sana. Nadhani yeye ndo maana anatoaga vitu ambavyo viko different na watu wengine kwa sababu yeye huwa anafocus sana na studio mpira. Yuko sana studio. Wewe ni braza yake na Jani na unamuunga sana mkono Jani. Sasa vipi kuhusiana na upande wa kwaya? Unapendelea baki huku au kwenye kwaya zaidi? Alafu hapo kuna kuaga confusion sana. Lakini ule ni kijana ambaye ashakuwa. Unajua yeye ana maamuzi yake mwenyewe. Mimi siwezi nikamuendesha kwa kitu chochote. Kwa sababu nili try my best kumbakisa kwenye mambo ya kwaya nini. Labda tunaweza unaona zile zote cover ambazo tulikuwa tunafanya. Nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda awe kwenye upande ambao ni tofauti. Ndio. Lakini ilishindikana. Na akawa yani yeye ndo mambo yake. Yani na nyimbo nyingi sana za zamani ambazo alishawahi kufanya kule kwetu. Hata na mimi sijawahi kufanya naye wimbo. Wa nani wa Mboso Odari. Oh yeah. Yeah, tulifanya na Gaspar ndo alirecord kwa Kansas City. Yeah. Kwa ina maana yani kwenye yeye anapenda sana mambo kama haya. Okay. Kwa hiyo mimi nilikuwa familia yote ilikuwa imekataa actually na mpaka hivi wapendi, lakini hakuna namna. Ni mdogo wangu. Kwa hiyo na moto kuingia huko kumsupport. Mimi na siwezi kosa kumsupport hata kama ningekuta na ameiba. Ningemsupport kwanza afu nimwambie baadaye. Okay. Yeah. Sasa wewe umekutana brother mzuri bwana. Brother sio mambo mengi, ana mambo mengi. Turudi sasa hapo, lazima tuongelee kuhusiana swala la soka. Swala la soka limekuwa ndo habari ya mjini sasa hivi USA. Kuachana na mambo ya studio tumetokana huko kwa sababu huyu jamani ni mchezaji mmoja mzuri tu wa mpira Lancaster. Kwenye swala la soka unalionaje soka sasa hivi la USA kwa sababu unaona mambo mengi sana? Sasa hivi soka imepanda kwa sababu ndio wabembe tumeongezeka, tumekuwa wengi. Kwa hiyo na sisi wabembe ni watu ambao tumejaliwa vipaji. Ndio. Tumejaliwa vipaji na Mungu. Kama ni waimbaji tunao wengi, wacheza mpira tunao wengi, wafanya nini tunao wengi. Yaani vitu vingi tunao vingi, watangazaji,
ma video vixen manini, yani tunao wengi sana watu tofauti. Kwa the way tuko wengi na the way kila kitu kinaenda kinapanda panda. Kwa tunaweza tukasema labda kwa miaka mitatu au minne mitano na ukuja huko mbele tutafikia wapi kwenye level za mpira, kwa sababu ndoto yetu sisi tunawafuatilia wakina Cristiano kama wewe unaitwa na Doboy, kuna wengine wakina Messi, wakina nani, wakina nani. Na sisi level zetu za ubembe tunakoelekea tutafikia wapi? Kama si, kama mimi ninavyoona right? Mimi siwezi nikasema kwamba nitacheza tena mpira wa kipro au nini, hapana. Lakini kwa tunavyoelekea kwa hizi timu zetu hizi, kwa miaka inayokuja tutapanda, tutaanza kucheza mpaka UPS, wengine wanapanda hivyo na hivyo. Kwa hiyo watoto wetu watakuja kufaidi njia ambayo sisi tumeanza kuitengeneza. Nadhani kuna timu nyingi zimeanza kucheza UPS sasa hivi kama vile Leopard Bowling Green inacheza UPS, kuna Tanganyika ya kule New York inacheza inacheza nani, na kuna Leopard ya New York pia inacheza UPS. Kwa hiyo timu zetu zimeanza kuingia huko. Na hiyo ikianza sio kwamba na sisi tutakuwa tunaona she wale wameingia na sisi tukose kuingia, na sisi tunaingia. Na hiyo inakuwa inapandisha level za watu. Kwa sababu ukianza kuingia kwenye UPS kule ukienda vibaya unapigwa nane. Wale wanaga msamaha kwamba huyu namjua. Kule ukienda vibaya unapigwa 8-9. Unajua wewe kichwa kutokea au nani Leopard hapo bowling walipigwa 7. Yeah. Kwa hiyo mpira unakuwa. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba mimi ndo nitaenda hivyo, hapana. Mimi miaka tayari kidogo ishakuwa hai. Kwa hiyo watoto wangu au wadogo zetu huko nyuma watakuja wataendeleza pale ambapo sisi tunahitaji kwenda. All right. So nafikiri hapo ameelezea kisiana na mambo ya soka. Mambo ya soka yamebamba moto, watu wameanza kuelekea UPCL. Kwa sio jua labda UPCL ni nini? Ni ligi ya Marekani. Ya USA. Yaani kila region ina ligi yao. Kwamba kule kwetu sisi tuna UPSL yetu, Central iko na yao, kule upande wa Texas mawapi wana yao, California kule wana yao. Hivyo na hivyo. Yeah. Kwa ile inatupatia opportunity labda ya inakupatia opportunity. Hata yani tu kuwa na wale wachezaji ambao wanacheza pale UPSL inakupatia level fulani. Okay. Kwa sababu wale wako serious sana. Mle ukienda na timu yako, tuseme kwa mfano kama timu gani? Angalia timu gani? Hii umoja hapa. Hao wana hata kiwanza, kipelekwa kwenye viwanja vya vizuri. Wakienda kwenye viwanja vizuri, waende kupigwa hiyo pesi. Aweza kachomoka. So okay, atuongelee kusana na mtu Nelly, lazima tumongele Nelly. Nelly kwa upande wako unamwonaje Nelly? Kwa haraka haraka kwanza. Nelly. Yeah, Nelly kwenye mitandao mimi namuonaga Nelly, lakini namjua personally kwenye undugu hivi namjua vizuri. Sasa kwenye mitandao? Kwenye mitandao ni mtu wa ovyo sana. Ukiona maana gani? Yeah, ni mtu wa ovyo sana kwa sababu ukiwa kwenye mitandao na ukienda kumwangalia posti zake na vitu ambavyo huwa anavifaa, wao huyu mwana huyu ana kitu. Yeah, like kwa hiyo bara, lakini ya, kuna namna watu wengine wanamchukulia ni mtu wa maana kabisa, wanasema kwamba huyu bila huyu game sijekuwa hivi, wengine siju huyu anapotosha. Wewe uko upande gani? Nelly ukikaa naye chini akupe madini. Ni mtu ambaye ana akili. Ni kama Baba Levo. Yani Nelly ikija upande wa huku Instagram wa wapi, huku si anatafuta likes tu na comment. Lakini muite chini hapa bwana. Hivi na hivi na hii na hii na hii. Hata kupa madini. Okay, bila kusahau kuna kauli yako ambayo ulisemaga kwamba kuoa usipooa mwaka huu utachoma gari. Kabla tujamaliza kipindi chetu, wachome gari yako nyeupe na ukaionyesha kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Lile swala bado lipo pale pale au vipi? Alafu unajua mwaka hujaisha, tumebaki na miezi mitatu, tumebaki na miezi mitatu. Kwa hiyo maandalizi bado yapo, kila kitu kiko vizuri. Lakini kwenye kuoa kweli unaoa ndugu yangu? Kuoa naoa. Sasa mimi nakusaje kuoa mwaka huu? Ulisema hebu rudia hata kile kiapo chako. Hapa. Nikirudie tena. Mbele ya Mike kwanza. Yeah, mimi narudia kusema huu mwaka huu. Si mwaka 2024. Yes. Huu mwaka huu. Yaani mimi nisipooa, mimi na gari nyeupe. Ipo nyumbani sikuja nayo huko. Ile gari ile yeyote atakayeiona kama mimi sikuoa ikifika January 1st sijaoa. Ile gari ile mmoja wao aende na mafuta pale
waende kuichukua au waende wakaiunguzie pale pale naona na macho yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nimeahidi na nishasema. Kwa hiyo ni ahadi ya ndugu yetu. Eh, huwa sisemi mara mbili, siwezi sema mara mbili. Kwa hiyo ina maana kabisa ni wewe kuoa lazima. Niko serious sana. Upo serious sana. Sana. Sasa pisi utakemuone wa kutokea wapi ndugu yangu? Ya, anaishi Marekani. Naishi Marekani. Siwezi enda kuoa Afrika. Kwa nini ndugu? Anaishi Marekani. Sasa wewe kwa wale ambao wanaenda kuoa Afrika, kwa kuwa inakuaje? Mtu ambaye anaoa Afrika? Ya, sana. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Kwa kuwa kwa nini uweze kuoa kwenda Afrika? Mimi siwezi kuenda kuoa Afrika sana, uwaje Afrika. Hapa kuna wanawake wengi wazuri. Ye, Afrika mna, sidhani kama kuna ama mademu au unasunajua. Hapa kuna mademu wengi wazuri sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikajihangaisha kwenda Afrika. Nikisema tu hapa hapa niko Louisville, right? Hii Louisville tu. Ukizunguka hapa hivi. Pa kuna moja mbili tatu shakutana na watoto hao. Hivi tuongelee kwanza kuhusiana na wewe. Hivi labda wangesema kwamba yani kuna mwaka ambao ulitongoza sana mademu kawaliza watoto wa watu sana. Hivi wangesema kwamba ufe kwa ule mwaka, ungekufa mwaka gani? Nife kwa ule mwaka. Eh, mwaka ambao uliliza watoto wa watu. Mimi sio mtu wa kutongoza kusema kweli. Kamba mimi kutongoza tongoza. Sawa. Mwaka, labda tuseme mwaka ambao nilitongoza wanawake wengi, wakafika mpaka wawili. Wawili watatu, yeah. Sio wawili watatu, yani wanafika mpaka wawili. Sawa, ni mwaka gani ambao ungekufa? Kwa huo ungekuwa mwaka 2021. Ufikisha wawili kabisa. Na kwa nini? Tuka mbali. Na kwa nini wawili ndugu yangu, eh? Wewe sio mwaminifu. Yeah, unajua mmoja alikuwa amependwa sana. Sasa wakati unaonesha ile love ile, yani ikawa, yani ilikuwa nampenda too much sana, nilienda sana hiyo. Kwa hiyo ndio wakati naangalia posti za Neli, nikaona ameandika pale sijui nini mwanamke hivi na hivi, kasema safi Neli. Asante kwa ushauri. Kwa hiyo maana Neli ndo alikufanya uka. Yeah, nikaenda pale kabonyeza kitufe, nikampigia dada fulani hivi. Nikamchonga, kaingia kwenye mtego. Ya, wakao. Sasa uliwezaje kwa manage wote wawili kwenye mahusiano? Kazi ndogo mwanaume, sheikh. Watu tunaoa mpaka wanne. Ah, ndugu yangu. Wawili easy sana hii. Is that boy kiko, lakini wanasema kwamba labda ni kuchiti huko. Kipindi hicho sikuwa na cheat kwa sababu nilikuwa na cheatiwa pia na aka kademu ambako nilikuwa nako. Kwa alikuchiti nao kama kulikiza mabaya kwa. Nikaona ngoja nimuongezee mwingine mmoja. Na ndio mwaka wangu wa kwanza ambao nilifanya ambacho sikuwa natarajia toka mwaka huo mpaka hivi. Au wote mshachana au ndo kuna mmoja utakayeoa? Wote wawili waacha, walikuwa wanavuta bangi wale. Watu wa ovyo ovyo. Wanakusikia, unajua wanakusikia. Hebu nisikie sasa, mimi naogopa. Walikuwa watu wa ovyo. Mungu alinisaidia nikaachana nao. Mungu ni mkubwa, tumeachana. Tuliachana vizuri lakini tuliachana vizuri. Kiro safi. Na Mungu ni mkubwa, walikuwa wanataka kuja kunibemenda lakini Mungu alinisaidia. Kusa. Uko fresh kabisa. Yeah. Kwa una baya. Mimi sina baya. Hapo sasa unataka kuoa. Sasa hivi nataka kuoa. Huu mwaka ukiisha, siwezi nikana nini. Yaani ukiisha sitaoa tena. Au sio? Au toa. Yaani labda upite tena mwaka mwingine. Tunajika. Yeah, lakini huu. All right. Basi waambie kitu mashabiki wa Jambazi TV watu wanakuangalia sasa hivi hapa. Yeah, kabla sijawaambia kitu nataka nikuulize wewe unaoa lini? Nani mimi? Kabla sijawaambia kitu changu. Mimi si unajua kuona maandalizi. Kuona maandalizi. Mimi bado sijajiandaa kwenye hilo swala. Lakini nitaoa. Lakini utaoa. Bia nitaoa lakini sijajiandaa kwenye hilo swala. Sijakuwa na maandalizi yoyote kusana kuoa ndugu yangu. Tusidanganyane. Safi sana. Niuliza maswali. Yes, mashabiki wa Kaka Jambazi TV. Na watu na mashabiki zako pia. Na mashabiki zangu. Mimi sina mashabiki. Mimi na ndugu zangu. Unacheza mpira. No, wale ndugu zangu ambao wanapenda kitu ambacho na ndugu zako. Safi sana. Yes, mashabiki wa Kaka Jambazi TV na ndugu zangu ambao wanapenda kitu ambacho nakifanya. Hii ni TV yetu. Sisi wote ni babembe babondo na wengine, lakini mimi siwezi nikajiweka kwenye hiyo nani, lakini hiki ni kitu chetu. Cha watu. Sio hata wabembe tu. Yaani kila mtu unajisikia, hizi ni mic za kila mtu. So unajisikia nikivunja tena kumwaga nyingine. Kwa hiyo hizi ni za kila mtu. Na kila mtu ambaye anajisikia. Ukiona dugudugu lako kuna mtu amekuchafua huko. Njoo hapa uyatoe, kwa sababu huyu atakuja kupigwa huyu. Hamna.
ukisha sema hapo wanajua kwamba nao watamfuata tu waje kuongea. Kwa hiyo hii ni TV ya kila mtu. Tumsupport, ni kijana bado mtoto. Na sasa hivi ananiambia yuko single. Sijui aliniambia hapo nje kwamba yuko single. Kwa hiyo unaweza ukaja tu ukaja kuongea naye, ni vitu vya kawaida na hii ni TV ni yetu. Tumsupport sana. Usingo umekujaje hapo tu yako? Yeah, najua usiniambia nje hapo. Ndio hivyo, tumsupport kijana wetu na tu unajua kumpa ile like moja au mbili au tatu inamuongezea, akiposti video nyingine zingine tatu inakuwa inapandisha. Unaelewa? So tuzidi kumsupport kijana wetu, ni kijana wangu pia, mdogo wangu huyu. Tumekaa naye kipindi kirefu, kwa hiyo tunaelewana. Mimi nitasema asante chao. Mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3 kutokea Bowling Green Kentucky, sina la ziada, chao chao. Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. Unafuatilia Kaka Jambazi TV.